Saka, mambo vipi? Shwari, inakuaje? Bwana kawaida. Mapokezi kwa ujumla Songea imekuaje? Ilikuwa babu kubwa sana. Ilikuwa babu kubwa sana. Watu tulianza kuona tangu tuko ndani ya ndege. Yani ndege wakati inakuja kutua, unaona watu wameshajaa wanatusubiri, mabendera na pepea, ilikuwa kitu kikubwa sana. Na tukashuka, tukakuta huko nje huko ndo shughuli kubwa zaidi. Na barabara nzima tunapita, tunaungana na watu mpaka tunafika mjini. Maka tulipita mpaka hoteli yetu tu ambayo tumefikia kwa sababu iko njia hiyo ya kutoka uwanja wa ndege. Lakini tukaenda mpaka mjini, kuna sehemu tukaoneshwa kwamba hapa kesho tutafungua tawi. Tukafika, wachezaji wakashuka kuwapungia mkono, mashabiki walikuwa wengi sana. Na baadaye tukarudi hotelini. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mapokezi yalikuwa makubwa sana, na sio tu wakati wa kufika, hata wakati wa mazoezi yetu hapa ya kwanza jana pia kulikuwa na watu wengi mpaka wanasema hii ni mechi. Ilikuwa ni babu kubwa sana. Na kwa upande wa hali ya hewa tumezoea kwamba Songea ni baridi, lakini tumetoka Dar es Salaam ambapo ni sehemu kidogo joto limekuwa juu. Kwa namna ambavyo wachezaji wameikope na hali iko vipi ndani ya kambi? Ya kimsingi ni kwamba baridi kila mtu inamgusa, yani anaifeel. Kwa maana kwamba hali ya hewa ya Songea kidogo iko joto liko chini, yani kwa maana kwamba baridi iko juu. Kwa hiyo katika ile mida ambayo huwa hali imetulia kama asubuhi sana au usiku, baridi kali sana. Jana tumeingia mapema eneo hili tukapata kibaridi fulani cha mchana, lakini jua lipo. Ila ile jioni kutafuta usiku wa mapema sana, kila mtu alikuwa bila kulala kwa sababu baridi ilikuwa inatunyosha. Na hata leo asubuhi tulichelewa kidogo kuamka, baridi tunyosha sana. Lakini hatuna siku nyingi za kukaa, na miili ya binadamu imeumbwa katika kuzoea ku customize mazingira unakutana nayo. Kwa hiyo mpaka sasa kidogo sio hali mbaya sana, miili kidogo inazoea, nadhani mpaka kesho itakuwa sawa sawa, tena itakuwa kama mtu ambaye ameshakaa hapa muda mrefu. Okay, hofu kubwa kwa mashabiki wa Azam au na wapenzi wa mpira ni kuhusiana na Prince Dube, atacheza kutokana na ambavyo mechi zilizopita amekosa, hajafanikiwa kucheza. Kucheza kuna vitu viwili. Kwanza ripoti ya daktari, kwa sababu Prince Dube alikuwa akiumwa, sio majeruhi, alikuwa anaumwa ugonjwa kama ugonjwa mwingine tangu tunacheza na Rhino Rangers kule Shinyanga pale kwenye robo finali. Akatoka pale kwa sababu ile mechi alitoka mapema tu hata dakika 10 ya kumaliza. Tukarudi Dar es Salaam, akatibiwa akapona, lakini akakosa mchezo wa Gwambina kwa sababu bado alikuwa hajakuwa sawa sawa, dawa zile alizokunywa kwa ajili ya kupona zilikuwa bado ziko mwilini. Na hata mchezo wa Namungo pia aliukosa katika mazingira hayo hayo. Sasa jambo la kwanza ni kupata ripoti ya daktari kwamba kwa sasa yukoje. Na daktari atatoa ripoti baada ya mazoezi ya mwisho ya kesho. Mazoezi hayo itamsaidia daktari kujua nini kinafanyika na nini kiwe. Lakini baada ya hapo ni mwalimu sasa. Mwalimu hata kama akipewa wachezaji wote wazima, lakini wanaotaka kucheza ni 11 tu. Na anatakiwa yachague kutokana na vile anaona. Kwa hiyo kama daktari atasema yuko sawa sawa na mwalimu akimpanga, watu watamuona. Kavishe Online TV kwa exclusive interviews, habari, siasa, michezo na burudani, new trends. Kwa michongo yote hapa town, bonyeza alama ya subscribe. Kavishe Online TV. Baki na sisi.